Lakini ya wajamini kila naimuliza kapagawa kwani kuna nini kimetokea mlongo ya tima na unaongezeka jotelea nani awa malaika kapa msibudani ya memkutana doni ya natume mzika mtoto wake kwini loza mapacha mimba nejutia fizika vichanga analia ukiwa mandala ndefu anachachawa wala hajiamini hali mbaya shogae nyumba pili kaya gadunia nichomu wangoma wanasema kifua kimungu takashinde mwenzenu makubwa kapima anangoma anakonda mema makebesti kaupataje maswali anachuliza kaupataje kama shuna zinka soma mtoni kwa mama mere unata mwanaume alompigia misere namwambie kajoge mwaka huli kizwa sije tanya kuna mani mwaka huu bola sije namwambie kajoge likizwa sije tanya kuna mani bola sije nia haina siri leo nimegundua walopenda ngono msichunge tabia emwame chorota mtani kuna utata rota inavyonyesha wale mwa kusasi nia haina siri leo nimegundua walopenda ngono msichunge tabia emwame chorota mtani idadi ndefu inasubiriwa sijui ni nani wenye mnajijua idadi ndefu inasubiriwa sijui ni nani wenye mnajijua. Hebu kwa Nyambonde roju sijui kwa nini na watoto kota vipi hawajiamini nie mama teri mlimona bwege panado ingekuwa dawa angepona mama ngunja kama nazinduna ameathirika tunahesabu siku tutazika kama nazinduna ameathirika tunahesabu siku tutazika. Wagombea mabwana si waoni waloindangaza wajulikani nadae maimuna nyama zikulia kichwanya na mapunye ndo anaofia tega mama mbiriki kwa erini mama ntirie wa jirani nale malipe mame kufa kwa mengi biashara ya wali alichanganya na mapenzi seme msemavyo gonjwa huwa una dawa ikidule anadunda mtu mzima dawa. Yeah. Mbeleko basi aje hiyo ikiwa na chetu ote na uhuzunika na walie na unisikia wanisikie wala siyafiki zenula wama kwani yeye mbele sisi nyuma ndo nipata mimi na niuma sana ndo nipata mimi na nikera sana ibaka nitoka bado kijana uwezo nilo nao wala utosh wakumrudisha yeye aje kuishi sijenga sema sana nikapata lana kwani haya mengine ya Maulana.